Tulipofika pa Vegas, ulianza kuingia mkanisa ya Pastor Alexander. Baada ya pale, ukatoka ukaenda mkanisa ya Pastor Claude. Baada ya pale ukakuwa pamoja na Jeremiah. Mm. Kwa sababu kuna Jacob, papa. Mm. Tatizo ni nini? Tatizo ni weye, tatizo ni wapasta. Unajua, wapasta njo wenye wanaleta wa Kristu hawaelewani. Wewe pasta kama unachukia pastere mwingine na Mkristo hatapenda Mkristo mwingine. Unakutana pasta hata kama nilitoka kwa kanisa lako hawezi hata nipigia simu jameni. Aseme tu unayua tu kulalamika na kuomba mingi na mie niende kuwa pastere. No. Ndugu watazamaji wa No Parking TV kutoka Las Vegas, hamjambo na karibu kufuata No Parking TV. It's story time. Ukiniona hapa ni muda wa kupiga story katikati yangu mimi na nyie. As always, mbele ya mic ni Jack Mr. Keep Forward na nyuma ya kamera niko na Kiza JR. Siku ya leo tuko na mada nzuri sana tutataka tuizungumzie ambayo kidogo inawahusu watu wengi sana. Na nitaka tuzungumzie pamoja na mgeni ambayo nitaka tu awe pamoja na mimi. Leo hii tunaenda kwa dakika kidogo tu sana. Kaa pamoja na sisi. Na kushukuru sana Damuli, Muli Ahmad. Thank you so much mama. Support yako ni nzuri sana. Comment zako kwa kwanza nipatia mutisha. Inakuwa na zinani activate. Thank you so much kwa comment zako mama. Koko Claudia. Ni msanii mzuri sana ambaye ni chipukizi huko Burundi. Thank you kwa comment zako na wengine tunazidi kuwakaribisha sana. Endelea kushare na kuweza kulike zetu. Hapa ni No Parking TV. Niko na mgeni ndani ya nyumba. Papa jambo. Tujambo. Habari za leo? Salama tunashukuru. Nashukuru kuweza kuitika invitation yangu. Amina. Na siku ya leo ni mara ya kwanza kuweza kuingia kwenye studio za No Parking TV. Unaonaje No Parking TV? Kabisa mimi nafurahi sana kukua tena kwa No Parking TV. Hii ni TV yetu yenye mimi nilikuwa na sikia lakini nilikuwa sijawahi kuingia. Na nilikuwa napenda tu siku moja niingiake hapa kwa studio yako hapa kwa No Parking TV. Na ninafurahi sana kuona nimejikuta ndani kwa sababu wakati uliniambia kama ulinialika kukua mgeni leo nikafurahi sana nikasema acha tuone kama tunaweza zungumuza moja ama mbili na iwezi yenye itaweza kusaidia community yetu ya wakongomani na wengine wote wanaotufuata. Asante. Nashukuru sana. Labda wale ambao kufahamu jina lako nani? Kwa majina wananiita Jackson Soliste. Ina maana wewe ni mpiga solo niseme. Mimi ni mpiga kitari kabisa. Tuende kuwazia hapo kwenye maisha yako ya unapiga solo kwa nyimbo za dunia au huko kanisani? Kwa maisha yangu sijawahi kupiga nyimbo za kidunia, napiga za kanisa kabisa. Unatunga na wewe nyimbo au unakuwa unafanya namna gani? Mambo ya kutunga mimi nilikuwa sijawahi kutunga pana. Okay. Ila nilikuwa napigia makwaya. Sawa. Nilikuwa mizisie wa kwaya kabisa. Halafu baada kufika hapa Las Vegas tumeona kwamba kuna wimbo ambao uliweza kutoa unaitwa Mudomo kama midomo. Nani alikutungia ule wimbo? Ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo wewe ni mtunzi pia? Niko mtunzi kabisa. Sawa kabisa. Yeah. Ulikuwa unalenga nini kwenye huu wimbo wako? Ile wimbo wa mudomo. Unajua watu dunia hii inakuwa na mambo mengi. Sawa. Unajua wakati mmoja unakutana mtu akifanya kidogo kitu kidogo tu au unafanya erere kidogo watu wanakuongea sana. Pa. Wanaongea sana, unakutana mtu iko nasema mambo hajui. Sawa. Na hawajui kama dunia hii iko tu kubwa lakini wakati unaongea mtu haujui ile kile kilichompata na wewe kitakupata pia.
Dunia ni mzunguko, dunia inazunguruka. Ndio. So wakati mimi naona watu wanakuwa naongea watu wengine, mimi sijisikie vizuri. Sawa. Pali umuombee au umshaurie, lakini unamuongea. Na ndio maana nilitunga ile wimbo wa mdomo mdomo. Sawa kabisa, na nadhani kwamba video yako hujaitoa. Sijaitoa bado, lakini itakuja mwezi mmoja itakuwa imetoka. Safi sana, nadhani ilikuwa ni clip mwanzuri sana ambayo inaongelea pop haziko mingi sana kwenye watu. Shukrani sana na Mungu akubariki sana kwa kipaji kutunga, kuweza kupiga gitar. Mungu aweze kukubariki sana. Tutoke kidogo huko tuende kwenye makanisa sasa. Sasa nitaka tuzungumzie mambo ya makanisa sana sana hapa USA. Kama tunatugusia hata maisha pia ya Afrika sawa, lakini tunataka tuzungumzie sana imani, makanisa, maisha ya Kikristo hapa Las Vegas. Papa, tuzungumze mambo ya makanisa kwa sasa hivi, kwa sababu makanisa kwa sasa hivi mimi ninavyoona imekuwa kama ni biashara sasa hivi. Makanisa imekuwa ni biashara. Mtu anaweza kaamka asubuhi, kesho anafungua kanisa. Nikuulize papa, ni mpango wa Mungu kuongeza makanisa au ni tamaa za watu kutaka nao waitwe viongozi? Asante sana kwa swali. Unajua neno kukua pastor ama kukua na kanisa ni kusema kama uko mtu mwenye ulisha barikiwa, ulisha kubaliwa kama unapashwa kuwa mtumishi. Sawa. Kwa sababu sio kila mtu mwenye anaweza kuwa pastor. Okay. Acha nirudi nyuma. Wakati wa zamani, wakati nimeona wazazi wangu ni wa pastor. Sawa. Niliona kukua pastor inaomba ukue na vitu fulani vyenye unapashwa kufuatisha. Ama unaweza kuwa na changamoto fulani kusema ukue pastor. Okay. Unaweza kuwa anja kuwa hivi unafika hapa kisha processise kabisa. Processise. Okay. Non. So zile processise ndio zenye wazazi wetu walifuatia. Sawa sawa kabisa. Point nzuri sana hiyo. Juu wazazi wa, mimi nakumbuka baba yangu kusema kuwe pastor, alianja kuwa mwalimu. Sawa. Nyuma ya kukua mwalimu wakamfanya kuwa pastor. Sawa. Mimi nimezalika na niko naona kwanza, mbele ya kusema baba yangu akuwe mwalimu, alianjaenda kwa chuo cha Biblia. Sawa sawa. Kwa sababu hawezi kuwa pastor na haujue kitu. Sawa sawa. Na ndio maana watu wa zamani ama watu wetu, wazazi wetu wa mbele, wenye walikuwa wa pasteur, walikuwa nafuatisha sheria ya kipasteur. Kukua pasteur wakati ya Kongo, Burundi, Rwanda, kwetu Afrika fasi yote, hawezi kuwa pasteur kama haukusoma masomo ya kibiblia. Aya ya hapa nimeyaona hapa, mtu tu anatoka haujui hata kama alisoma masomo ya kibiblia, anaenda kuwa anafanya kanisa, anakuwa pastor. Sasa unamuuliza, ulikuwa pastor ya Afrika? Hapana, Roho Mtakatifu imeniingia. Nimelota ndoto. So ile njina haribisha vitu hapa mu Las Vegas na America sometime, America nzima. Yeah. Nashukuru sana papa, umeexplain vizuri sana. Kumbe kwa mchungaji sio kukurupuka. Eti juu kwa juu tu hamkuelewana labda na mwenzako au umekuwa namna gani, halafu tayari ushaanza kufungua kanisa yako. Kama guest wangu ameweza kuniambia kwamba kuko process ambazo unatakiwa ufuate. Unaanza kwanza kuwa shemasi, unaanza bana kujifunza. Yeah. Unakomalia mkanisa. Unaona? Na ukisha kumalia mkanisa lazima kuna sheria ambazo unazozifuata za kanisa. Wakisharidhika na weye sasa, wale ambao ni sio mabishop manini, wakiridhika na mwenendo wako, usikufu wako, ndo wanasema ngoja tumbarikie, ameshawiva. Anakushukuru sana kwa kuweza kutuletea hiyo kitu hapa Marekani. Kama umesema, watu wanaanza kulamuka tu na kuanza kufungua makanisa. Sio hapa Las Vegas tu, ni Marekani yote kwa ujumla, sababu anaenda na renti, anafanya kitu kokote kale tayari. Turudi hapa kwetu sasa, hapa Las Vegas. Las Vegas ni kamji kadogo sana. Lakini kwa wakongomani wanaongea Kiswahili tu. Na ukiangalia kwenye tunaishi sehemu moja. Yaani kama 5 km²
mwa 5 kilometri kuko kanisa tatu tayari za kusema Kiswahili. Halafu tuko na kanisa mbili za kusema Francais na Lingala. Wakongomani wako na kanisa tano. Fasi moja tu. Halafu bado kuna nyingine soupçon kama kuna kanisa nyingine ambayo tunajua hapa Kongomani tena ya Lingala iko sehemu hayajulikana lakini ipo. Kwa hiyo tunakuja kujikuta sasa ni kama tunashindwa kuelewa. Tunakwenda wapi? Je, ni Mungu ndio anataka kanisa ziwe mingi? Sababu nakumbuka ya kwamba Pastor Jean-Marie siku moja aliwahi kusema kwamba kama mahoteli ziko zinajiongeza, kama hoteli ziko zinaongezeka kila siku, kama makasino ziko zinajiongeza, kwa nini na sisi tusiongeze makanisa? Papa, unadhani kwamba tunafaidika nini na makanisa sisi? Tunafaida gani sisi kama community? Kwa kweli naweza kuongea kwa mambo ile ya makanisa. Unajua kila mtu akisha inuka kwanja naona iko na watu fulani wenye wanamuunga mkono, anapenda afanye nini? Atoke afanye kanisa. Kwa mfano mimi naweza kuwa niko kwa kanisa moja. Niko mule, lakini niko na huduma yangu, niko na vizio, niko na kipaji yangu kia kuhubiri. Ndiyo. Alafu wakati nitakuwa ndani ya kanisa mule, kanisa ile moja, nitakosa ile wakati yangu ya kusema nifanye nini, nihubiri ama nifanye kazi yenye nilikuwa nafanya. Okay. Kwa sababu kuko wengine walitoka Afrika na ni wapasta. Wakati anaweza kufika hapa, kwa mfano anafika hapa Las Vegas, anasomea kwa kanisa fulani. Wakati atafika mule, ataelezea pastere ule mwenye anakutana pale kama yeye ni mtumishi. Sawa. Lakini sasa hata kuwa anampatia wakati ya kusema naye afanye nini? Ahubiri. Okay. Na japo alikuwa nini? Mtumishi. Okay. Sasa kwa hiyo wakati anaona anakosa nafasi na anakuwa na watu wake wenye anaweza kuongea nao wanafanya kanisa lao, ndio anaingia kwa wale watu, anawaingilia, tufanye hivi, tutoke kwa ule tufanye hivi. Ndio maana unakutana na watu wanagabulana hapa Las Vegas, hawaungane mkono kusema wafanye, waungane mkono washee mahubiri, washee mambo ya kanisa. Ile ndio inaacha watu wengi wanatoka. Mume anasema acha na mimi niende fanya kwangu, niende fanya kanisa langu na mimi saa zingine nitapata watu. Ile ndio maana watu wanajigabula sana. Na maana unamaanisha kwamba wapasani wa egoisti, wanajipenda. Mtu akishafika hapa Marekani ambaye ni mtumishi wa Mungu, hawataki kumpatia madhabahu naye aweze kuhubiri. Wanabandi tafikiri imekuwa biashara yao binafsi, yani ni kama ka business kake au unamaanishaje? Ndiyo, ile ni kweli. Kwa sababu wakati unaweza kufika kwa kanisa unakutana mtu yeye anangangania tu yeye ku pasta, yeye ndio pasta wa mahali. Okay. Yeye ndio kiongozi. Okay. Hata unaweza hata ukamshauri, unamwambia kanisa inafaa ikue hivi, unakuwa kama unamuongoza. Wakati unataka kumuongoza hivyo, hata kusikia vizuri, ana kama unampinga. Atasema unamupinga. Okay. Unamuingilia. Au sazimu atakwambia mimi niko na vizio. Mimi ndio kiongozi. Niko na vizio ya hii kanisa, so hakuna mtu mwenye anaweza kuniambia mambo haya ama haya. Na hiyo ndio inaacha sana watu wanajigabula kwa makanisa. Na ndio maana unakutana kanisa zinakuwa nyingi hapa Las Vegas. Kwa sababu watu hawaelewane. Mimi naona kwa njia hiyo na wapatia wapastere raison. Kwa nini? Kwa sababu hebu fikiria, unakuja huko mchungaji toka Afrika. Unafika hapa, kwa sababu imeshatokea sana na lazima kuna unaokujikuta mgeni anafika anapewa madhabahu. Baada ya kupewa madhabahu, kumbe ni mhubiri mzuri sana. Afa ana amependwa na watu wengi, kwa mpewa madhabahu, watu washamjua, inakuwa rahisi kusema afanye nini? Aende na watu wake. Ndio maana wakati mwingine mimi naonakuwa nasema wakati mwingine wa pastor wanakuwa wako na wakati mgumu kuweza kujua nampatia nani madhabahu
atasema nini mbele ya watu. Nasa nikawasemea kwa hiyo ngambo tu, ingawa ni tatizo, sababu kucha mnyama tena mtu mazabahu, ni maana utaka kwa kuingilia kwa mambo yenu. Kwa hiyo, hiyo ni pointi ambayo tunataka tuzungumzie. Kama uko na comment yote, kwa nini makanisa yako yanabomoka kila wakati hapa Las Vegas au hapa Marekani, tuandikie comment hapo chini. Hata kama wewe ni Muislamu, simko unaona mambo yetu, tuandikie pale chini, oje tatizo ni hili, ili tujue tunafika wapi, kwa sababu makanisa ni community. Kanisa kama zinaachana, kama zikigabulana, tuko tunaachana pia. Community iko na gawanyika pia. Na wakati kanisa ingetakiwa kuwa zinafanya nini? Kuunganisha community. Asante sana papa kwa hiyo, kwa kuweza kunijibia hiyo swali. Yes, vizuri sana. Mimi niko naweza kama labda tatizo ni la Wakristo, yani wa kutapatapa. Unaona? Sababu kama watatizo na wao msema kuhusu wachungaji ndo wana matatizo. Wakristo nao sasa, tuende kwa upande wa Wakristo. Kwa je Mkristo akiambiwa mko tujiendee huku. Kwa hiyo ni lazima uende papa. Ile kweli ni swali nzuri. Ndiyo. Unajua Wakristo au ni kama kondoo zenye ziko pale. Kondoo hata kama kuna kuja mwingine mchungaji wa kondoo anakutana kondoo iko pale za mwingine, anafika na anakamata kondoo ingine na ibeba, itazoea mwa ile zizi. Itafuata ule mwingine kwa sababu naye ni mchungaji, na itamfuata kwa sababu naye amefanya nini? Ni mchungaji, naye anamuona naye juu wachungaji wa ngombe wanakuwa na fimbo. Hmm. Wakati atenda tu anafanya hivi, ngombe zimoja zitaacha kule zinenda huku. Okay. So Wakristo nao wanatoka ndani ya kanisa sababu hawaelewani na wachungaji. Ah, hapo ndo unanichanganya. kwa nini usielewane na mchungaji wako? Kwa nini? Ah, unakutana wachungaji wa moja wanajipendekeza wao wenyewe. Okay. Sometimes utakutana mchungaji hajali kondoo zake. Hajali siwezi sema kujali ni mpaka amukue saa wakati yote, lakini wakutana mchungaji hata mkristo wake atapata shida, hamujali, hajui hata kusema amupigie simu, huko hali yako iko namna gani? Hakuna. Ndio wapastere wanakuwa na kazi nyingi, haiko vile unaweza pigia kila mkristo wowote kusema afanye nini, ujue hali yake. Lakini sasa afadhali limoja hata kwa wiki umjuie hali. Banasemaka mchungaji mwema ni mwenye anajua kondoo zake. Zimekula namuna gani, zimelala namuna gani. Ndiyo. So, tatizo ni kama haujui kondoo zako kama Wakristo, ginji wanakula, ginji wanalala, hali yao. Ile ndiyo inaacha watu Wakristo wanachomoka, wanatoka. Zaidi sana ndiyo hiyo. Hiyo ni kweli kabisa. Swali lingine labda tuweze kugusia moja kwa moja ni kwamba mtengano wa makanisa imekuwa egal na mtengano mkominote. Hii kanisa wakiandash mkutano hawataalika kanisa lingine. Hata Wakristo wa hapa wakisema waalike hawa hawataenda. Uwe akifanya sikukuu yake hawaendi. Ushirikiano tena haupo. Hilo umeshaligundua na wewe? Nimeligundua sana na nimeliishi sana. Sawa sawa. Anamna gani? Tatizo ni hili. Unajua watu, ndio maana nimesema watu wa pasta wa moja wanapenda wanapenda kusema Wakristo wakue mahali pao peke yao. Wasitoke juu Mkristo anapashwa enda mahali anapenda. Okay. Mkristo anapashwa enda ombea mahali anapenda. Sawa. So. Lakini sasa kitu kienye kinacha wapasta hawaende shirikiana na wapasta wengine ni kwa sababu unaona Wakristo hawa wenye walitoka mwai kanisa wameenda mwele kanisa. Mm-hmm. Wamejitenga na wamefanya kanisa lao. Ndiyo. So huyu mwenye amefanya kanisa lake, wakati anaenda ambia huyu fasi ametoka, ewa niko na mkutano kuya
tusharikiane, anaona kama amefanya nini, anaona kama anamupinga. Ni kama ni kikwazo. Kama ni kikwazo, kama siwezi kuya kule kwa sababu ulinitoka, kwa sababu ulitoka kwangu, ulienda na watu yangu. Ulienda na Wakristo yangu, maanake mie pale mnakatalana pale hamutashirikiana na kukusalimia, hizi kukusalimia. Hawa ni wapasta wamoja wenye tuko nao hapa Las Vegas. Okay. Kama nimetoka kwa kanisa yako, hautanisalimia. Jua ni hautanisalimia. Nikakuinvite, hautafika kwangu. Jua nini? Jua nimetoka kwa kanisa yako. Ile ni problem. Ina maana inakuwa ni kinyongo, yani ni chuki. Inakuwa kinyongo. Inakuwa ni rankine. Huyu ametoka kwangu, siezi sasiende, siezi fika kwangu. Anakuwa enemy tayari. Anakuwa enemy. Na ndio maana unakutana community yetu ya Bakongomani vile haina umoja hapa Las Vegas, haina umoja juu ya ile. Ule anaongea ile kabila, ule anaongea hii kabila, huyu anaongea ile kabila. Anaongea ule anaongea lugha fulani, ule anaongea lugha fulani. Wanafuata sasa ukabila, sasa unakuwa unaingia. Sawa sawa. Na ndio maana unakutana upendo ya hapa Las Vegas community kutokea kumakanisa paka ku community ya yetu ya Bakongomani, hatuna umoja. Nadhani labda kupitia wewe unaweza kutoa hata pendekezo tufanye nini kuweza kutibu hiyo fasi, kwa sababu kila mtu, mchango wa kila mtu unahitajika. Mchango wa kila mtu unahitajika. Unaweza labda hata kama hapita binafanyika leo, lakini unaweza kuchangia. Watu wengi wanafuata No Parking TV na watu wengi wanaishi hapa Las Vegas wanafuata No Parking TV. Ile mchango wako labda unaweza kusaidia. Tufanyeje hiyo kitu kwenye bapaste? Bapaste wafanye namna gani ili wakikuwa pamoja, kwa wanafanya mikutano kwa pamoja, inaweza kuleta tena yule urafiki. Unaona? Mimi na wewe tumekaa sana kwenye kanisa moja, lakini tukatengana. Ile tu kutengana tu ya kanisa ile, mimi na wewe, huu ni ushahidi ambao kutosha tu, mimi na wewe na huyu Jackson wawili. Jackson wawili. Tukotunaona kila wakati, tukutaka ku repetition ya chorale. Bwana, twende kwanza kwako bwana. Twende kwanza kwako bwana. Lakini toka kanisa zilipoachana, ninakuwa virefu. Ninakuwa na appointment. Unaona? Adui. So, shauri wa Kristo, shauri wa pastor, wafanye kitu gani ili umoja, ili maelewano yarudi, kwa sababu wao unajua president pastor ndio kuna hubiri kile kiataambia wa Kristo wake, bwana twende tusali kwa Gaston, twende tusali kwa Pastor Claude, twende tusali kwa Jean Marie, twende tusali kwa Joshua, twende kwa mama Bea. Nani? Beatrice. Ule pastor mwanaume ndo niko najua kama ndo Joshua. Ndio Joshua. Ndio Joshua. Lakini mama ndo ndo Jacob. Jacob. Ndio Jacob. Wale menani. Tutende kusali kwa Pastor Jacob. Kwa hiyo unaokujikuta sasa, ile wakikuwa wanasema vitu vya hivyo, inatufanya na sisi tufo wa Kristo tufanye nini? Tuwe karibu. Lakini hapana wale wafantirie, inakuwa haipendezi. Wapasta wafanye nini? Au tuwache mapastere na makonfli zao, sisi tufanye nini kama wa Kristo ili ule undugu wetu urudie? Unaweza kusema kitu gani kwa hapo? Nitaanzia kwanza kwa wapasta. Sawa sawa. Kwa sababu wapasta njo wenye wanaleta wa Kristo hawaelewane. Okay. Kwa sababu wewe pasta kama unachukia pastere mwingine, na Mkristo hatapenda Mkristo mwingine. Unaona? Kwanza nyi ba pasta yote ya Las Vegas, hata kama muligabulana, kama kila mtu yuko na kanisa yake, jua nini hamwezi jiunga pamoja. Wajuane. Kuko wamoja hawajuane. Inomba waite kikao cha mapasta yote ya hapa Las Vegas. Okay. Wakisha ita kikao, waikale, kila mtu ajieleze kupasta, mimi ni pasta fulani. Hatuna ile nani yenye ilishafanyika ama wakuja hapa kwa No Parking TV. Kila pasta ajieleze ku TV hapa wamujue. So tuko hapa wapasta au wenyewe hawajuane. Na ndio kwa maana wa Kristo nao
hawawezi kusema watajuana kwa sababu kila mtu anangangania kukanisa yake. Anasema mimi acha nibaki kukanisa yangu, sitaki niende kwa ile kanisa. Na ndio maana unakutana hata kama mkutano iko kanisa fulani iko na mkutano, hawawezi ita korale ya ile kanisa fulani ikuje iimbe kwa ile mkutano. Hawawezi. Ile ndio tatizo. Nadhani mapasta ameweza kusikia ushauri kutoka kwa bwana Jackson Soliste ya kwamba mjaribu kuweka kuitisha mikutano ya wapaster ili muweze kuwa mnazungumza. Mkisha kuwa warafiki huko juu, wa Kristo itakuwa rahisi. Tuseme labda kama je, kama mapasta unaona kila pasta kuna interest yake. Kama hawakuweza kuungana kwa pamoja, na kila mtu iko anaangalia uunga wake. Sisi wa Kristo tufanye namna gani? Hakuna kitu tunataka tukafanya mambo yetu ili tukawafanya wapasta waungane sisi kama wa Kristo. Okay. Sasa sisi kama wa Kristo itaomba kuzungumuza na makomi, kwa sababu kila kanisa iko na kwaya. Sawa. Iko na wa vijana humo ndani. Uh-huh. Itaomba wale wa kuitisha kila wa vijana wa hizo makanisa tofauti. Okay. Waikale pamoja, waone kitu kienye wanaweza kuzungumuzia kama maendeleo ya makanisa ama maendeleo ya vijana ya wa vijana wa makanisa wa hapa Las Vegas. Okay. Juu wakafanya ile kitu, wa vijana watafanya nini? Watajuana, wataungana na watafanya kitu kubwa kabambi sana hapa. Hata kama niko wa hii kanisa, lakini tunakutania kufasi fulani kwenye tunaweza kupiga sawa muziki ama konsere fulani. Mila furai Afrika, kama Afrika kwetu, tulikuwa na makanisa mengi sana. Lakini kulikuwa na kuwa makonsere za wavijana. Tulikuwa na alika kanisa la Pentecost, la wa Baptist, la wa Katolike, wa Simoki Mbangu, wa Nzambe Malamu, boti. Korale zote zilikuwa na shirikiana nafasi moja kufanya nini konsere. Wale wanakuja na korale yao na wengine wanakuja na korale yao, munapiga muziki. Pale umoja unakuwa. Lakini sasa hapa ile umoja haiko. Basi kama unakuwa na mkutano, mina kualika we pastere, mina kualika kanisa fulani kuya, unisaidie ku mkutano wangu. Ukuye na korale yako, unakatala kuja, hata we pastere unakatala kuhuzuria. So Mkristo hata fani, ni hata ingia kunafasi yengine. Jura labda akienda akirudia wanamkokota masikio. Akarudia wanamkokota masikio. Wanamkonkola. Unaona, ile ndio tatizo kabisa. Yeah. Ndio watazamaji wa No Parking TV, mambo ni mazuri sana. Mbele ya mic ni Jack Mr. Keep Forward. Niko na Jackson Soliste. Yeah. Mambo ni mazuri sana. Hapa na nyuma ya kamera niko na JR Kiza Junior. Tunabakiza na dakika 6 ili tuweze kumalizia kipindi chetu. Nimesema hapo awali kwamba tuko na makanisa 5. Tuko na kanisa ambayo inaongozwa na Pastor Jean-Marie, kanisa ambayo inaongozwa na Pastor Philippe, hizo ni za Lingala na Français. Tuko na kanisa ambayo inaongozwa na Pastor Claude, tuko na kanisa ambayo inaongozwa na Jacob, pamoja na kanisa ambayo inaongozwa kwa sasa hivi ambayo ni mpya, inaongozwa na Gaston. Sasa unajua kisisi kanisa zilivyo, huko mtu wa zamani sana hapa. Ungependa kanisa gani na gani ziungane kwa pamoja? Nani amuendee mwingine? Hali ya hewa unaijua kisi ilivyokuwa. Kisi kanisa zinaachana unajua. Ungeshauri nani amuendee nani? Ili zile kanisa kama zibaki hata moja, ibaki moja. Hebu fikiria tukiwa kanisa moja wa Swahili. Oh. Itakuwa kubwa. Acha nizungumzie pale. Ndiyo. Kanisa inaweza kuwa moja. Sawa. Lakini watumishi tofauti. Sio vya kunyumba hivyo. Mapasi ndio wanakuwa na yala mkanisa. Sasa kitu moja mimi nakwambia. Unakutana mtu, mimi njoo nimeanzisha hii kanisa, mimi hakuna mtu wa kuni hakuna kunikomanda. Hakuna kunikomanda ile njoo navunja kanisa. Okay. Wakati unakuya na unamwambia sheria ya kanisa inaenda hivi. Sheria ya kanisa inaomba kukue hivi 1 2 3 ndani ya kanisa. Ukasema hicho unakuwa adui. So kukakuwa mwingine pasere mwataleta na zake pale, unakutana vita na wanaweza hata kupigania ndani ya kanisa. Okay.
So wewe unakuwa na zile kondisio zako zenye kama unajua mara mingi sana ndio maana wanasemaka kwenda kwa shule ya Biblia. Wakati unaenda kwa shule ya Biblia, kule kwa shule ya Biblia hauende tu kusoma Biblia, kuko masheria zenye wanafuatisha. Utakuwa pale haukusoma shule ya Biblia, utajua kubatiza je? Utajua kuombea watoto namuna gani? Utajua kukulisha meza ya Bwana namuna gani? Kwa sababu umu kuko benye hata wa Kristo benye baya kulaka hata meza ya Bwana. Mimi nasema bongo. Ndio. Haujui kukulisha meza ya Bwana, haujui kufanyisha mariaji, kuzika, haujui kuzikisha. Ile yote wanazisoma huko kwa ekole biblique. So utakuwa pale kujifunza sema ya ekole biblique iko wapi ndani ya Biblia? Watu wanangangania pale ekole biblique iko wapi ndani ya Biblia. Sasa utaenda fundisha vyenye haujue. Aseme tu unajua tu kulalamika na kuomba mingi na mie niende kuwa pasteur. No. Ilifo kwanja wanje soma Biblia, wanje jua, wanje kufundisha Biblia, wanje kufundisha ginji ya kukua mtumishi. Sawa. Hawezi kuwa mtumishi na haujui mambo ya Biblia. Mambo ni mazuri sana ndani ya No Parking TV. Thank you so much, Papa. Kutokana na matatizo ambayo tuko tunayapitia hapa ya makanisa ya kwetu ya Kiafrika. Kuna makanisa ya wazungu, si ndio? Makanisa za wazungu zipo. Unashauri nini? Je, tujiendee makanisa za wazungu tuache mapasteri na vyabo au tuangalie tu mwai matatizo ya madivision? Okay. Unajua leo hii kila mtu alishakuwa na msingi wake. Okay. Hauwezi kusema tuungane sisi sote tukue kanisa moja. Ukasema ile neno uneza kutana hamutaelewana na mapasta wa moja. Okay. Ijapokuwa tunapitia changamoto nyingi ya Wakristo kutopatikana ndani ya makanisa kwa sababu kanisa ni mengi, unakutana kanisa mtu anafanya kanisa iko ndani watu 10 peke yake. So ile pali ile 10 na ile kama kwa 12 waungane waende kwa ile kanisa moja kuwe moja. Unakutana watu wanafanya, acha na mimi ninganganie kwa baba Kristo kwa 10 samanda ongeze kaka. Sasa kila mtu, mimi kitu yenye naweza sema kila mtu abakie fasi iko. Okay. Kwa sababu vitu vilishashindikana ya kusema tuungane tukue mtu mmoja. Na wakati tunaweza kuwa mtu mmoja pale kwenye tunaweza kuwa pale hawataelewana na wengine. Makelele itakuwa mingi. Makelele itakuwa mingi. Itakuwa kama njoo zambi sasa mingi. Sasa kila mtu wabaki fasi hiko. Kwenye ule vitamushindia ata join mwengine. Atakimbia ende join mwengine. Ule nevi kamupika narudia kwa mwengine. But ile njoo watakuwa na wakia sasa watenda jikuta kule mbele wanakuwa mtu mmoja. Ndio hiyo. Tulipofika pa Vegas ulianza kuingia mkanisa ya Pastor Alexander. Baada ya pale ukatoka ukaenda mkanisa ya Pastor Claude. Baada ya pale ukakuwa pamoja na Jeremiah. Kwa sababu uko na Jacob papa. Tatizo ni nini? Tatizo ni weye, tatizo ni wapasta. Unajua ndio kitu yenye nimetangulia kusema kama sie tumekomalia mkanisa. Haiko ndio mara ya kwanza kuingia ndani ya kanisa. Sawa. Tukifika hapa Marekani tuliabudia kwa Alexander. Ndio. Tulikuwa hapa sawa kabisa, ikafika wakati Pastor Alexander katoka Kahama akaenda state nyingine. Okay. So tukafanya nini? Tukaenda jiunga na Claude. Sawa. Pale mnaona kazi zenye tulikuwa nafanya hapo, tuli korale zilikuwa na shimama vizuri sana. Tulikuwa naimba pale vya hatari. Mimi kwangu kenye kilinitoa hapo kwa Claude pale kwa kanisa ya Claude ilikuwa kitu kimoja. Unajua ukakuwa na mtu anakuwa na kuambia kama mimi niko na vizio. So unasema vizio yenyewe haishaki, unasema ni vizio namna gani? Unaona kitu moja ni maelewano.
kuelewana. Unajua tumekuwa tumekomalia ndani ya makanisa, tunajua ginji kanisa inapashwa tembea. Sawa sawa. Haiko tu kuingia ndani, kuingia ndani ya kanisa uongozewe tu na vyenye hawelewi. Inafaa unaelewa kitu. Sawa sawa. Kitu ya kwanza hakukua ubatizo. Kitu ya pili hakukua meza ya Bwana. Kitu ya tatu hatukuwa na shiriki iko vitu hakukua komiti, hata komiti ya nani ya kanisa haikukua. Na hakuna Christmas. Na hakuna Christmas. Tumekoma tuko na sijui kama wale hawakukua najua mabiblia, wale watu ya zamani wa missionary, sijui akili zao hazikukua vizuri, sijui. Tunafika hapa Christmas hakuna, sijui kitu So unakutana ni sheria zenye hakukomalia. Zenye sikukomalia ndani, zenye siwezi weza. Sawa sawa. So mie kile wakati unamwambia bwana tufanye hivi, kusema kanisa iende mbele tuongezee hivi. Hapana. Sasa mbona mnatuingilia hivi? Hapana. Bwana msifanye hivi. Wakati unasema vile inakukuia nini, unakuwa adui. So njoo mie nikafanye, nikaona mimi sitaweza juu mimi ni mtu mwenye nimekomalia ndani ya kanisa, mimi najua sheria ya kanisa, mimi nashiriki kila. Nikasema acha nitoke. Nikatoka tukaenda. Mimi kwanza sikuropokaga kuingia ndani ya kanisa pana. Mimi nilikaa nyumbani. Okay. Yeah, wakati walikuja kunishauria kunyumba, unajua nini unabaki nyumbani? Mimi nikawaelezea tatizo ni hiyo. So ikafika wakati kuanza kutuhubiri sasa ndani ya kanisa sasa. Kutuhubiri sasa. Bo ile ikakuwa vile. Okay, yengine mimi kutoka nikaenda kwa Jeremiah. Ni mtu mwenye nilikuwa nadhania kusema siwezi bakia nyumbani hivyo na siombe. Sawa. Nikaenda jiunga naye. Sawa. Wakati nilijiunga naye, jumie nikakuona huko na tabia yenye haieleweki. Mimi natoka. Okay. Naye tukaona tabia zake hazikamate. Okay. Wakati tuliona Wakristo wote wa kanisa yote mzima ikamhukumu kwa vitu vyenye alikuwa afanya vyenye havieleweki. Sawa. So Wakristo wote wakatoka wakakuja kujiunga, tukapata msamaria mwema. Akasema basi mie niko huku, niko mchungaji, acha niwa support kusema nikuwe mchungaji wenu. Ndio Jacob, Pastor Jacob Merere. Ndio akakuwa mchungaji wa kanisa. Tukatoka Wakristo wote wakaacha kanisa huko, wakahamia fasi nyingine na wakageuza na jina ya kanisa. Ya kanisa. Ndio maana unakutana mimi nimehama karibu fasi ngapi? Mbili. Yeah. Nafasi kwenye tulihamia pale kwetu tuko na huyu Jacob, tuko salama. Tuko sawa, tuna sheria zinaenda kawaida kama vile Afrika. Kuna ubatizo, kuna meza ya Bwana, kuna kuombea watoto, kuna kila kitu yote. Ginji unajua kipentekoste gii kinatembea, tuko na sheria kama hizo. Ndio hivyo. Ndugu watazamaji wa No Parking TV, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Maongezi yalikuwa mazuri sana. Kama ulivyomsikia mgeni wangu wa leo kabisa, aliweza kuweka kila kitu wazi. Wazi kabisa. Wazi, ameweza kutoa maushauri. Basi kama utaweza kusikiza hii show ya leo na kutaka labda watu wengine waweze kuiona, just sambaza, weka kwenye status zako, weka kwenye group ili uweze kufikia na wengine waweze kupata hii revelation ambayo babako alikuwa mpasere. Naona unapenda uwe pasere siku moja au utabakilia kwenye tu naona wewe unafanana pasere, so sio kama tumbo kidogo kitambi kidogo kuko utamuenzi babako au utabaki kwenye muziki tu. Mimi baba ya baba alikuwa pasteri. Baba naye akakuwa pasteri. Hiyo ni shene tayari. Sasa mkubwa yangu naye ni pasteri. Sasa mimi sitaki upasteri kwa sababu mimi naweza kuhubiri, hata mimi naongoza, kwa sababu mimi naongoza au kanisani huko. Ndio. Mimi naongoza, mimi na kwa na wakati sometime mimi nahubiri. Lakini sijafika ile wakati ya kusema ni kuwe pasteur.
mimi kazi yangu ni mpiga kitari, niko kwa ya master kwa sababu mimi naongoza korale kabisa. Korale mimi naiongoza inaenda kwa mustari, mimi naipigia gitari na mimi naiongoza vizuri sana. Hiyo ndio kazi yangu ya muziki. Pasa Jacobo akinaki akitengamana kidogo, utaenda kanisa nyingine au utafunga kanisa yako wewe peke? Nani binadamu kama si wengine ni binadamu. Pastor Jacob naye akakuwa naye akatengamana na sisi tena hapa, kwa sababu yeye kwanza Pastor Jacob haishi hapa, anaishi Washington. Yeye anakuja siku moja, lakini mwenye anakuwa hapa mtumishi ni Beatrice. Okay. Ule Beatrice iko kama njoo responsable wa kanisa hapa. Sawa. Na yeye njoo mwenye waliachia kanisa kama aiongoze. Sawa. So tunasaidiana na yeye. Jacoba kaenda, wale wengine watabaki hapo wakiongoza kanisa, lakini mimi hapana. Nashukuru sana na tumeweza kufika mwisho wa kipindi cha leo. Mama Ariete, mwasi ya papa, tunakusalimu sana. Umeona papa gisa ameweza kuwa basi tusaidie kuweza kushare na kuweza kucomment hapo, useme papa amefanya aje, ameua, ameweza, amefanya namna gani. Mama Ariete, mama Eritier, tunakupenda sana mama. Labda niweze kufika mwisho, naweza kuambia kama una neno la mwisho kuambia watu ambao wanakuwa wanatutizama, angalia kamera na useme neno la mwisho kwa ambao wanakutizama katika saa hizi. Neno la mwisho lenye mimi naweza kuongelea kwa wapasta, mimi naweza anja kwa wapasta. Wapasta tuungane. Tukue wamoja hapa Las Vegas. Sisi usione pasta mwenzako umuchukie. Muzungumuze. Kuko hata pasta mwenye haezi patia namba pasta mwenzake. Tupendane, mupendane nyinyi kwa nyinyi. Ndio sisi wa Kristu tutakuwa wamoja na tutashirikiana. Yu wakati nyinyi wa pasta munapendana, na sisi wa Kristu tunapendana. Hapana wakati nitaona huyu pasta, ule ni wa pasta wa kanisa fulani, ule kule simupendi, ule sitaki hata. Tupendane, tutembeleane. Unakutana pasta, hata kama nilitoka kwa kanisa lako, hawezi hata nipigia simu jameni. Hata kama nilitoka kwa kanisa lako, hawezi nipigia simu. Tuongee, fika kwangu kama vile ulikuwa nafika kwangu mbele, hata siko na wewe. Sio upendo ukue ndani ya kanisa, upendo ukue hata kama siko. Unayo kanisa iko kama timu, iko kama timu fulani. Wakati huyu mchezaji anatoka kwa hii timu, sio kusema ule coach atakatala muongelesha, ataendelea kumuongelesha. Nyinyi wapasta mwanje kukua wamoja, njo Las Vegas itapendana na makanisa zitakuwa union. Mutie union ya mapasta, union ya mapasta. Mukisha kuwa union, na Wakristo watakuwa union. Iyo ndio nina waambia wapasta wa Las Vegas na Wakristo wa Las Vegas. Tukue union. Tukisha kuwa union, hata tuko makanisa mengi, tukue union kusema tusichukiane. Unakutana unachukia mwe. Unanichukia jua nini? Jutu nimetoka kukanisa lako. Mineza kuwa musaada wako mbele huko. Unaweza sema, wakuya nisaidia hapa, niko na mkutano, Jaksoko mizisie, kuya sasa utapiga kitari kumkutano wetu hapa. Mitakuja. Hata leo hii ni Claude kaniambia, wana niko na mkutano wana Jackson, utakuya piga, nitakuja. Mimi sina tatizo. Unaona? Kanisa zisituachanishe, zisiache upendo upotee, hapana. Na ile ndio mafikiri yenyewe nilikuwa nasema kuwapatia kama wa Kristu na wa pastere wetu wa Las Vegas. Asante sana. Nakushukuru sana, endelea kufuata na Parking TV. Mama DJ Ramazani, kude chapeau, ubarikiwe sana. Wale ambao wanafuata na Parking TV, tukutane tena kwa timu nyingine, mara nyingine. Thank you so much, ubarikiwe sana.